Leo tunaenda kuandaa supu ya samaki wa bichi, sangara pamoja na mboga mboga. Unaweza kutumia samaki aina yoyote. Tuna maboga lishe, tuna vitunguu maji, tuna karoti, hoho nyekundu, njano, kijani pamoja na cabbage na samaki wetu fresh awapa. Tuna mafuta, nitatumia kidogo baadaye. Tuna viungo halisi, nitatumia kidogo baadaye. Boga lishe wasiojua ni ile hapa kama unavyoiona. Hoho nyekundu hii hapa. Hoho ya njano inaonekana hivi. Na hoho ya kijani ambayo wote tumeizoea ni hapa. Cabbage wote tunaifahamu hii hapa. Sufuria jikoni, moto weka wa kutosha. Hauna haja kutumia moto mdogo. Binafsi napendaga vitunguu visiwe vibichi kwenye supu. Hivyo naweka mafuta kidogo ya olive oil au ya nazi. Naweka vitunguu vyangu ili viweze kutoa kaubichi. Mafuta yanakuwa ni kidogo tu sana. Nimeongezea kidogo ili kitunguu akisiungue kwenye sufuria. Siachi kikaiva wala kikabadilika rangi. Na kama samaki, huwa napendelea samaki kuwemo na kichwa. Kichwa kinafanya supu iwe shata shata, iwe nzito, itoe pamoja na ile supu ya mafuta mafuta. Kwa hiyo baada ya kuweka samaki zangu na kama maji, weka maji kulingana na wingi wa samaki au wa supu unaoandaa. Koroga kidogo. Pembeni nina viungo asilia, weka kulingana na mapenzi yako wewe mwenyewe binafsi. Mimi napenda cinnamon, pilipili manga, kwa nitaweka pilipili manga kidogo, nitaweka chumvi, weka chumvi ya kutosha kulingana na wingi wa supu yako, nitaweka na cinnamon kidogo. Nitakoroga ili supu yangu ichanganyike vizuri. Baada ya hapo funika, nimeongezea maji kidogo, funika, acha kwa muda kama dakika 5 tu. Ukirudi utamalizia viungo vilivyobakia kwa mpangilio maalum. Dakika 5 zimeisha, supu yangu hii hapa imekwisha kuwa shata shata. Tazama inavyopendeza. Huu ndio uzuri wa kutumia kichwa kwenye supu. Supu imeshapendeza, imeanza kuwa nzito na kama maboga lishe. Ili yaweze kuiva kabla ya vingine. Naweka maboga lishe pamoja na cabbage kwa sababu vyenyewe vinahitaji kidogo viive. Sipendi hivi mboga mboga ziive kabisa. Kuona viweka vinachemka kama dakika 4 hivi. Vipo tayari, namalizia kwa kuweka karoti pamoja na hoho zangu zile zote aina tatu. Tadumgiza pia na kapilipili kidogo ili viweze kupata ladha nzuri. Hapo tap. Koroga kidogo, funika. Baada ya dakika 2 funua. Supu ipo tayari. Mboga mboga raha yake zisiive ili upate vile virutubisho vyote. Tazama supu yangu ilivyopendeza, nzito, ipo shata shata. Ukila unashiba au unahitaji kuwa na kitu kingine chochote pembeni. Nitapakua, nitaweka kipande kile cha katikati nusu, sitaweka chote kwa sababu nataka kuenjoy hizi mboga mboga. Jamani, afya mboga mboga ni muhimu sana. Kwa nitachota mboga mboga za kutosha ikiwa pamoja na cabbage kwenye bakuli langu hili hapa. Tazama bakuli linavyovutia. Yaani mpaka njaa inaongezeka. Supu yangu ipo tayari, sihitaji chochote pembeni, unakula unashiba, huu ni mlo kamili. Lakini ngoja nionje kwanza. Jamani, mambo iko huku ni tamu. Acha mpaka nataka kujimwagia. Sasa kama unaona itoshi, unataka kuwa na kitu pembeni. Tumia chapati, lakini zisiwe za unga wakatulizoea. Tumia unga wa mbegu za maboga, almond au wa korosho. Usitumie unga tuliozoea wa ngano wa kawaida. Ikitokea umeshindwa kabisa hauna huo unga, mimi binafsi mara moja moja natumia gaiki hapa, ngoja nikuonyeshe. Natumiaga umkate wa brown. Umkate wa brown unaitwa German seed. Umkate naupenda sana katika level au katika aina za mikate ya brown, nahisi unajitahidi. My favorite zaidi huwa ni Ray, R-Y-E, lakini sikuupata. Kwa hiyo nikiwaga sina huwa natumia huwa po German seed, lakini kwa leo siuhitaji. Supu inajitosheleza, nitakula nitashiba. Karibuni mjaribu, ni tamu sana.